shanga, mifupa, nyuzi, vitambaa vyeusi, at-tamaim. Ni nini tamaim? Zinatumikaje? Tamaim ni shanga au mifupa au maandishi au nyuzi au vitu vingine ambavyo vinafungwa katika, vinatundikwa katika shingo za watoto au nyumba au magari na vinginevyo. Ni nini sababu ya kuitwa hivyo na inatumika kwa ajili gani? Imeitwa hivyo kwa sababu Waarabu wa zamani walikuwa kiitakidi ya kwamba hivyo ni katika kukamilisha na kutimiza dawa na ponya, na hutumika kwa malengo ya kuondosha balaa kutokana na vijicho au maradhi au mashaitani. Na miongoni mwa sura za tamaim, yani herizi, ni kufunga shanga au mifupa au kufunga vitambaa vyeusi kuninginiza katika magari na kuweka msahafu mdogo ndani ya mfuko na kuninginiza katika kifua, au kuvaa shanga au nyuzi katika mkono. Tamaim aina zake na hukumu zake. Aina ya kwanza, iwe kile chenye kuninginizwa si katika Qur'an, nayo inagawanyika katika aina mbili. Kigawanyo cha kwanza ni shirki kubwa, inakanusha tauhid kwa ukamilifu, kama kufunga hirizi ambazo ndani yake kuna kumtaka msaada asiyokuwa Allah, au kuitakidi hizo hirizi zinaondosha mabalaa kwa dhati yake. Na kigawanyo cha pili ni shirki ndogo, nazo ni hirizi ambazo wanaitakidi watu wake kwamba kuzivaa ni sababu ya kuondosha matatizo, kama zile ambazo zinaandikwa ndani yake maneno au alama zisizofahamika. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man allaqa tamimata faqad ashrak, mwenye kutundika hirizi basi huyo amemshirikisha Allah. Aina ya pili, kiwe kile chenye kutundikwa ni katika Qur'an, na aina hii ya hirizi haijuzu kutundika kwa kuenea makatazo ya Mtume juu ya kutumia hirizi, ili kuepuka kuzembea katika kutumia hirizi za aina zote, na pia kuihifadhi Qur'ani kutokamana na kudharaulika. Ni jambo gani limewekwa katika sheria kulifanya ili kuondosha matatizo au kuyazuia? Kumtegemea Allah peke yake na kusoma dua na adhkari za kisheria.